ile gari, ile basi ataikuwa hapo. Hiyo basi imekama after accident. Mche. Hii gari iko hapa hivi na ile. Ndio zilikuwa zimevaa, zimeingiana. Sasa basi ilikuwa inajaribu kupita hapo kando. Tayari kabasi. Tayari kubasi. Moto kiasi kaanza tuko hiyo side ya huko kwa tayari. Basi hata iko involved kwa accident. Unacheki. Hizi saloon mbili ndio zimegongana. Ibasi imekam after. Sisi tumeambia udere. Yote ya huko inawaka moto kiasi. Moto yote unazazima hivi na mguu, mwagie maji hivi. Lakini udere ameashuka. Sahi basi iko in ashes. Ni script tunaokota tukiso. Tukisonga. Hii modern cost. Ikafika pale. Tyre ikabust. Mene tyre ilibust. Hiyo tyre ikaanza kuwaka moto. Thank you.